hata siku anataka nione na macho yangu. Kuona yule mtoto mdogo anafanyiwa hivyo, hata Mungu hawezi kubali. Ni mbaya sana. Tukuja kutufundisha, Mungu atawabariki. Na ube yaki tutubia ngeno. Kwa hivyo tuangalie hii mafundisho kwa kufundisha. Kwa hivyo mbija ya kujua ya kwamba tofara kwa siana. Ya meara kwa. Haina haja. Ukae vile Mungu alimuumba. Abudu wa bebo mawelori ya kwa hivyo. Kwa sababu haikumpata Mungu kwa ghafla hakuto hivyo. Kwa hivyo leo katika jirani kwa mafamilia kwa shule. Mwagira na maana ilara. Kuseme ya kwamba saa hii haina maana.